Ndugu waandishi wa habari, kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU, ninatumia fursa hii kuwajulisha umma kwamba hadi sasa watuhumiwa zaidi ya 137 wamekamatwa, wamepekuliwa na kuhojiwa katika mikoa mbalimbali ikiwemo Arusha, Kilimanjaro, Mwanza, Dar es Salaam na hata kule visiwa vya Zanzibar. Uchunguzi wetu umebaini, ambao ni wa awali, umebaini kuwa zaidi ya bilioni 18 zimetakatishwa kwa utaratibu huo kwa kipindi cha miaka minne kuanzia mwaka 2022 hadi mwaka 2025. Na katika hilo tayari mashauri matatu yameshafunguliwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa makosa ya ukwepaji kodi, utakatishaji fedha na uhujumu uchumi zenye namba ECC 21633 ya mwaka 2025, ya pili ECC 29134 ya mwaka 2025 na ya tatu 29143 ya mwaka 2025, ambapo kati yao waliofunguliwa mashtaka ni pamoja na raia wa China wapatao 7, wa Bulgaria apataye 1 na Mtanzania apataye 1. Hatua mbalimbali za kisheria zinaendelea kufanyika kwa watuhumiwa wengine, ikiwa ni pamoja na kuwataka kurejesha fedha zilizoibwa kutoka kwenye akaunti za kadi husika. Na hadi sasa tayari zaidi ya bilioni 1 zimesharejeshwa na kiasi kingine zaidi ya bilioni 3 kimezuiliwa kwenye zile akaunti za watuhumiwa kusubiria kukamilika kwa uchunguzi huo. Naomba ieleweke kuwa uchunguzi huu bado haujakamilika, na kilichotokea au kilichofanyika Januari 5 mwaka huu 2026 ni kwamba timu ya uchunguzi ilifanya operation ya kuwatafuta watuhumiwa wengine na kufanikiwa kuwakamata raia 2 wa China waliokuwa wakitafutwa kwa muda fulani. Majina waliokamatwa ni Yao Likong na Wang Wex, ambao ni wakazi wa Oysterbay Phoenix Apartments zilizopo Kinondoni hapa Dar es Salaam. Walikamatwa wakiwa na fedha taslimu kiasi cha dola za Kimarekani 707,775 sawa na shilingi bilioni 1,732,333,750 pamoja na shilingi nyingine za Kitanzania milioni 281,400,000 zikiwa ndani ya gari katika mifuko ya sandarusi, ambazo jumla yake sasa ni bilioni 2 na milioni 13. Fedha hizo zinashukiwa ni mazalia ya fedha zilizotakatishwa kupitia taarifa za kadi za benki zilizoibiwa kutoka kwa watu mbalimbali nje ya nchi. Watuhumiwa hao wameshindwa kuthibitisha uhalali wa upatikanaji wake, kwani hawana kampuni au biashara halali zinazowapatia kiasi tajwa na hawana uthibitisho au stakabadhi zinazoonyesha namna walivyonunua kiasi cha dola ambazo walikutwa nazo. Ukamataji uliofanyika ulishuhudiwa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa Oysterbay iliyopo kata ya Msasani, wilaya ya Kinondoni, ambaye alithibitisha kuwa watuhumiwa hao walikamatwa wakiwa na kiasi tajwa. Ileweke kwamba maafisa wa TAKUKURU ndio waliomuita mwenyekiti wa mtaa huo ili ashuhudie tukio hilo kwa mujibu wa sheria na taratibu za ushahidi wa upekuzi, kwamba taarifa aliyoitoa huko mtaani sio rasmi na haijatolewa na TAKUKURU na wala hakuelekezwa na TAKUKURU kufanya hivyo. Sambamba na tuhuma ya taarifa za kadi ya benki ambazo anakabiliwa nazo mtuhumiwa mmoja katika wale 2 waliokamatwa aitwaye Yao Ling, alikuwa akitafutwa na TAKUKURU kwa tuhuma za ufunguaji wa makampuni hewa 5 yanayochunguzwa kwa makosa ya ukwepaji kodi na utakatishaji fedha, ambazo jumla ya shilingi trilioni 1.8 ambazo zinadaiwa hazijatozwa kodi na Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa kipindi cha kuanzia mwaka 2019
hadi mwaka 2025. Wale watuhumiwa waliokamatwa watafikishwa mahakamani hivi punde. TAKUKURU inatoa tahadhari kwa Watanzania wenye tamaa ya kutaka kutajirika kwa haraka kwa njia zisizo sahihi kuacha mara moja kusajili makampuni hewa wao wenyewe au kwa kushirikiana na raia wa kigeni kwa lengo la kuzitumia kampuni hizo kupitia kadi ambazo zimeibiwa kwa lengo la kujipatia kipato ambacho sio halali. Tunatoa rai kwa wananchi wote kuendelea kujiepusha na vitendo vya rushwa na kushiriki kikamilifu katika kuzuia vitendo hivyo katika maeneo yao. Vile vile tunawasihi kuendelea kutoa ushirikiano kwenye uchunguzi na kushiriki kutoa ushahidi mahakamani pale inapohitajika, kwani kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu. Wote kwa pamoja tutimize wajibu wetu.